Bebu umechukua ile shoti ya kijana. Ni nini unajaribu kufanya sasa? Anafanya? Beba anafanya? Ede anakuchungulia hapa mahali umeinama hivi. Kama unafanya anakuchungulia ukiwa. Ele kwanza brother wewe nitavunja hii ngolo. Mimi ndio ngolo nitakuvunja. Wewe ndio amemwambia mimi kutufupi. Sasa napanga na kutufupi. Mimi nimefanya hii. Anafanya kitu kingi na kufuna na wale wengine. Oya, lazima utahama hii. Hii project tahama. Wewe ahame. Tahama. Sita make sure umehama hii plot. Hatuwezi kae na watu kama wewe hapa. Sasa kitakeni hame nita lakini mimi si lazima nakwambia utatoka hapa. Hapa hatutaki vijana kama wewe. Hao uni kazi yao ni mbaya sana. Sita hama. Sita hama.